Shukamili. Kwa majina naitwa King Cobra, ni kiongozi wa chama na serikali. Ni kiongozi ambaye niko nafasi ya Metro katika chama chetu cha Masonic. Na leo mimi kiongozi nina furaha lakini pia ni huzuni kwa Wakenya na kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Na furaha kwa sababu mwili rasmi tumeupokea sisi katika chama. Kwa hiyo serikali ya Kenya mnazika gogo, hamziki mwili halisi. Nipe habari zaidi mkuu. Salama huko South Africa. Nilikuwa nataka nikupongeze kwa hili jambo ambalo umelifanya. Mkuu. Baada ya kuweza kufanikishia kutuletea mwili wa Raila Odinga ambaye alikuwa ni mwanachama wetu mkubwa katika chama chetu cha Freemason. Tunashukuru sana kijana, unafanya kazi iliyo tukuka. Ndio mkuu. Kwa hiyo tunakupongeza sana katika hili swala ambalo umelifanya. Kule wa Kenya umewaacha wanazika gomba au gogo. Ndio, nimefanya kama mlivyoniambia Wakenya nimefanya. Wakenya wanazika gogo, waziki mtu. Mwili wa Odinga sisi ndio tunao, na unaofuata ni Pastor Ezekiel Odelo, kifo chake mwakani. Ndio, kwa hiyo hilo swala tunalishukuru sana bwana King Cobra. Na mimi pia nipende kushukuru sana mkuu kwa kunipa nguvu ambazo umenipatia za kuweza kuwafanikisha watu, na huu mwili tutautumia katika kufanikisha watu mbalimbali wa Kenya, watu wa nchi zote. Naomba utoe taarifa kwa nchi zote kwamba uwape hai watu wa mataifa mbalimbali. Haina shida, shukrani sana bwana King Cobra kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Naendelea sasa kukuongeza cheo kikubwa. Kuanzia kesho tutatangaza wewe ni nani katika kazi yako hii ya Freemason. Nashukuru sana kwa kunipa cheo mkuu na kuniongezea nafasi, sababu pia umeniongezea nguvu. Ninaamini watu wangu sasa hivi wanakwenda kuwa watu wakubwa sana katika mataifa, hasa wa Kenya, watu wa Oman, watu wa Rwanda, watu wa Marekani, watu wa South Africa. Nashukuru sana mkuu huko South Africa. Nakuombea sana huko, Mungu akutangulie huko. Na kesho nafikiri nitakuwa na wewe huko South Africa tukisaini mikataba mbalimbali. Haina shida King Cobra. Sasa huu mwili na moyo wa Odinga tayari tunao. Na huu mwili wa Odinga tutautumia katika kufanikisha watu wengine. Kwa hiyo sasa hizi wa Kenya kuna ofa kubwa sana. Kuna nafasi kubwa, msipoteze. Wakenya mnataka kuwania nafasi kubwa za kuwa watu wakubwa katika nchi, kuwa watu wakubwa katika nafasi serikalini, una mvuto, unataka uwe mtu mkubwa, upate mahela mengi. Nafasi ni ya kwenu. Kwa sababu mwili wa Odinga tunao sisi. Kule wanazika gogo. Kwa hiyo tayari tumeshachukua mwili, tumechukua kama msukule. Kwa hiyo sisi ndio tunao utumia katika mambo yetu. Maji yake aliyooshewa, kuanzia kucha zake, miguu yake, kila kitu mpaka nywele, kichwa, tutakitumia sisi katika kufanikisha watu. Kwa hiyo Wakenya, nafasi yenu hii. Fanikishwa sasa hivi ni bure kabisa. Kwa hiyo Wakenya, serikali ya Kenya mmezika gogo. Mlichokizika hakionekani. Kwa hiyo mnaona mwili upo kwenye jeneza la Kenya, huo sio mwili wa Raila Amolo Odinga. Hilo ni gogo tu. Tumeshachukua sisi, na mimi King Cobra nimekabidhiwa sasa mwili wake rasmi. Kwa hiyo nina furaha sana na kazi itafanyika sana. Na tushatoa onyo kwa wale mnaokosea protocol. Adhabu yenu ndio itakuwa kama hii. Adhabu itakayofuata ni ya Pastor Ezekiel Odelo. Tunapozungumza kitu cha kufanya, fanya kama tunavyokuwa tunatoa sisi maelekezo. Wengi huwa mnakosea, lakini wengi pia huwa wanapatia. Raila Odinga ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa, ana wadhifa mkubwa. Hakuna Kenya mtu ambaye alikuwa hamjui. Nairobi, Kisumu, kaunti zote, mpaka huku Mombasa, kaunti ya Mombasa, alikuwa anajulikana. Na alichukua nafasi ya urais, lakini ameshindwa zaidi ya mara 5. Lakini pia tulimpa nafasi kubwa na akawa na nafasi kubwa ya kucontrol nchi kupitia uwaziri alionao, waziri mkuu pamoja na ubunge. Lakini bado kuna baadhi ya tamaa na vitu vingine amevikosea. Lakini mke wake Ida Betty Odinga tumempokea rasmi. Na mke wake sisi anajua kwamba tayari yupo kwetu, mwili upo kwetu, kwa sababu Ida Betty Odinga ni mfanyabiashara mkubwa. Ni mtu ambaye anafanya biashara kubwa na pia ni mwalimu wa Kenya. Kwa hiyo sasa hivi Kenya ipo inateketea. Kenya inaangamia.
Mkiona saizi watu hapo Kenya wamefikia level kubwa, jua kwa sababu ya mwili wa Odinga. Sisi ndio mwili tunao. Mwili tunao na tunatamba nao. Kwa hiyo cha msingi tu wanaowania nafasi kubwa kama aliyokuwa nayo hayati Odinga. Be passionate, be brave, be strong, be careful, be aware. Viongozi wapo. Nashukuru sana na uongozi wote nashukuru kwa Ukiniona mimi utaweza kusema ni mtoto mdogo sana. Mimi ni mtu mzima, lakini pesa ndio imenifanya naonekana kijana mdogo kama hivi. Kwa sababu ya pesa. Ni mtoto mdogo ambaye nimefanya mambo makubwa sana. Na watu wa Kongo, watu wa Kenya, watu wa Rwanda, kwa hapa East Africa, sijaona tajiri kama mimi King Cobra. Watu wa Marekani, vijana wenzangu, sijaona tajiri kama King Cobra, kijana mwenye umri kama kwangu. Na huyu Pastor Ezekiel Odero wa Kenya yuko chini yangu. Yupo chini ya himaya yangu. Na wala viongozi wengi, hata huyu hayati Raila Amolo Odinga yuko chini yangu. Japokuwa amefariki kutokana na mambo ya chama na viongozi amekosea masharti hivyo. Lakini pia kuna viongozi wengi wakubwa wanasiasa wako chini yangu mimi. Kwa leo sitawataja, nitawataja siku nyingine. Watu wazito wako chini yangu, maaskofu baadhi, mapadri baadhi wako chini yangu. Marehemu Kanumba mnayemjua yuko chini ya himaya yangu. Msiogope. Unapotaka kutoboa, be brave, be passionate, be strong, be careful. Hakuna kitu ambacho kigumu kitamshinda mtu. Ukitaka ufanikiwe ni lazima uabudu pesa. Fedha ndio jawabu la mambo yote. Na kila kitu ambacho kinaweza kufanya ni nguvu ya Mungu kupitia utawala majini ambaye ametupa tutawale dunia. Sisi ndio wakuu. Nitahakikisha kwamba mambo yote yamefanyika kwa wakati. Hakuna kitu ambacho kinashindikana. Watu wote msiogope. Wakenya nipo kwa ajili yenu. Mataifa yote nipo kwa ajili yenu. Mimi ndio mwana mkuu. Mimi ndio kiongozi ambaye nimeteuliwa. Mizimu imeniteua, majini ameniteua, malaika ameniteua, Sulemani ameniteua na Mungu aliye hai ameniteua mimi. Pamoja na Manamasi Kavela Luciferi ameniteua mimi. We nani usinikubali? Usiponinywa utanioga. Unaweza ukazunguka sana miaka mingi usifanikiwe. Ila kwangu mimi watu wengi wana ushuhuda. Ni nguvu ambayo nimefanikiwa kupewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo be brave,